ine imeajiri walimu wengi kwa wakati mmoja kama serikali yenu tuliunda pamoja na nyinyi. Na pia nilimwambia KK pia waweke pesa, na tena mwaka huu kabla ya mwezi wa 8-9 tutaajiri walimu wengine 1025 ili kila mtoto wa Kenya mahali popote alipo apate nafasi ya kusoma. That is the only way we are going to create equality in the Republic of Kenya. Na ni sababu hiyo hiyo tumeongeza pesa ambayo inakuja kwa TVET, technical and vocational training colleges ambazo tuko nazo. Walikuwa kidogo na upungufu, tumeweka pesa karibu bilioni ingine 5 ambayo itaenda kusomesha watoto wetu, kuwafundisha ufundi, kuwafundisha teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange mbele. Vile vile katika hii budget tumeweka pesa ya mambo ya university. Nyinyi mnajua pale nyuma tulikuwa na matatizo ya masomo ya university. Hata college yetu ya Egerton hapa karibu ilikuwa inafungwa. Si ni kweli? Malekeras hawakuwa na pesa, watoto wanahangaika huko shuleni. University ndio hiyo inahangaika. Huyu mama Charity alikuwa ananisumbua kila siku. Hii university yetu ikifungwa, dunia hii itaharibika. So sasa tumeongeza pesa kwa budget hii kutoka bilioni 44 mpaka bilioni 82 ambayo itaenda kwa university zetu, kwa sababu tunataka watoto wetu wote wasome. Na ni kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba ili tuwe na taifa ambayo kuna usawa, ni kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma.